Thank you, tafadhali tuketi. Father in charge, Father Jeremiah, na kanisa, Governor wetu Cecily Baride, Senator wetu Mundigi ambaye atapatikana, Women Rep wetu WN, Mheshimiwa Mukunji, Wakristo wa hapa Dallas, muriega tumukumbie Yesu Kristo. Unene wa Yesu roka. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe. Ngai thia iciare na Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Reverend Father Jeremiah, tumeshukuru sana kwa kupata nafasi katika misa leo hapa Dallas. Na kusema ukweli, nilikuwa naelekea pande ya Runyenjes. Huyu kijana mlichagua, huyu Mukunji, mtu ya kujituma, akanikaza sana, lazima nipitie hapa. Na hii kijana mimi nataka kumshtaki kwenu, ananisumbua sana. Mambo yote kidogo ya Manyata anako kwangu. Akitoka kwangu anaenda kwa rais, akienda kwa rais anarudi. Anipatie amani. Sasa nyinyi mumwambie mimi ni mzee kidogo, asinisukume sana. Nisida. So saa ile Mukunji alisema tupitie hapa, nikaona inafaa kwa sababu nyinyi watu ya hapa Embu, nyinyi ni watu wenu. Nyinyi ni watu wetu 100%. Na inywa doa Embu inywe. Ule mwatu wikile matuwe na president. Naonga yoka amuleha. Ni mwatu wikile wa yaga muno. President nani na timu weno yako haha. Mugetoho era gai. Mugetohe kura. Ni mwatu wikile wa yaga muno. Na shugoshi ya kanwa itigeiga na. Kuga nevegyo. Tutikano kakushoki ya gado. Fogu wadu akanithoyo na adua Dallas na adua Embu. Orige kuma goro ya kwa theine amukirai gathoshi ya kwa. Kwa hivyo tumefika hapa kwa misa na pia kusaidia nyinyi, kwa sababu muko na project. Na unajua ni muhimu, siku sisi tulikuwa na shida. Ndia tuwa ugire Embu ni mwatu itikire. Kati huo. Ona nyuma uga Embu no kijatumu itike. Na hivyo tumekuja pia kusema mulitusaidia siku tulikuwa kwa shida na tukihitaji usaidizi. Na nyinyi pia mukihitaji usaidizi, lazima tukue hapa. Nimelete salamu ya kiongozi wetu Rais William Samoei Ruto. Mumepokea? Mukunji aliponisukuma nikuje hapa, nikamwambia nilikuwa naenda Runyenjes. Mukunji amesema lazima nipite Dallas hapa Manyata. Akanituma na salamu na pia akanipatia mchango nilete. Watu wa Embu, kufanyiwa kazi na serikali ya William Ruto ni haki yenu. Hii ni serikali yenu. Nyinyi ndio mliunda hii serikali. Ndio mlichagua William Ruto akakuwa rais. Kwa hivyo yale kazi yote tumefanya hapa ni haki yenu. Na hiyo kazi bado tosha, lazima tuendelee kufanya zingine. Vile governor amesema, tulikuja hapa Embu Stadium tukaiunda ikakuwa stadium ya kimataifa, na tukalete sherehe ya Madaraka Day. Na nataka kushukuru nyinyi vile mlikaribisha rais na wageni. Tuko na project nyingine hapa Jokere, imekwama kidogo, lakini si kukwama, ni kuipanga, tunaipanga. Tunataka tukue na stadium hapo ya kimataifa ambaye inaweza kuchezewa na wageni kutoka kila pahali duniani. Pia ningetaka niseme tunaendelea
na marekebisho katika sekta ya kahawa, majani chai na maziwa. Na tunaendelea vizuri. Wale wajamaa ambaye wamekuwa wakinyanyasa wakulima walikuwa wameleta shida sana. Hawataki kuachilia kwa sababu wamenyanyasa mkulima siku mingi. Lakini mimi na rais tumengangana na hawa. Walikuwa wamekataa hata kuja kwa soko. Sisi tukatafuta pesa ya serikali 4 billion. Wakikataa kununua, tununulie wakulima. Sasa wameanza kurudi kwa soko kununua. Na sasa tunawaambia wanunue bei juu kuliko ile ya serikali ndio tuweze kuelewana. Na sisi hatuna ubaya na hiyo watu. Shida yetu tu watupatie haki yetu. Kahawa wanauza bei iko juu sana ngambo, wanatupatia pesa kidogo. Tunawaambia hii faida iko katikati, tugawe na mkulima. Kwa sababu mkulima hafuju mkono. Sasa hiyo ndio shida tumekuwa nayo, lakini naona tunaendelea. Nimekuwa nchi ya Jeremani, nimekuwa pale Ubejiji, na tumeanza kupata watu ambaye watakuja kuchukua kahawa direct bila kupitia kwa broker, na mkulima atapata haki yake. Kwa mambo ya chai tumeendelea vizuri. Bonus ambayo ililipwa juzi imekuwa nzuri, na tutaendelea kupata manufaa katika sekta ya majani chai. Kwa mambo ya maziwa tunaendelea na marekebisho na kuongezea bei ikue juu ya shilingi 50. Tuko na changamoto saa hii kwa sababu maziwa imekuwa nyingi sana. Lakini serikali itaona vile tutaingilia pale ndio bei ya maziwa isteremuke kwa kiwango ambaye haifai. Pia tuko na shida ya soko ya avocado na macadamia. Na hii ni kitu ambaye tunapambana naye. Mabalozi ambaye tumeteua hivi karibuni tumewaambia katika kazi yao ile ya maana ni kwenda nchi zile wamepelekwa kutafuta soko ikiwemo mambo ya macadamia na mambo ya avocado. Pia hapa katika Embu tuko na matatizo kwa ile sekta ya muguka na jirani zenu hapa Meru kwa mambo ya miraa. Pia ni mambo ambayo tunashughulikia. Mambo ya soko yetu hapa town tuliweka shilingi million 700 million inaendelea, na hiko soko zingine ambaye governor atakuja na wajumbe tuketi ndio tusukume masoko yetu kwa sababu ya mama mboga hapa katika Embu County. Pia tungetaka tuseme mambo ya title deed. Mheshimiwa amesema mheshimiwa utakuja ndio tuongee na minister wetu Alice Wahome tuweze kuharakisha mambo ya title deed. Lakini mambo ya jua kali hiyo mnataka kabro, hiyo governor atafanya, hiyo ni kazi ya governor. Governor hawezi shindwa kuwekea vijana wetu kabro. Ukikwama utaniambia, hiyo ni kazi kidogo. Awekee kabro ndio waweze kufanya kazi sawa sawa. Mambo ya sewage hiyo maneno tunasukuma na governor, iko kwa ADB na tutafaulu. Tutahakikisha ya kwamba tumepata nauli kupitia Tana Water Works ndio tuweze kutengeneza hii city ya Embu. Ndio mkitaka ikue city tukue tumefix mambo ya sewage. Hawezi kuwa city kama sewage hakuna. Lazima kwanza turekebishe haraka haraka ndio tuweze kupata ile usaidizi. Mimi nikimalizia niseme barabara hii ya ring road ambayo imekwama na zile zingine ambayo zimekwama. Rais amekuwa nje hivi karibuni na tumesaidika, hatutaki kusema ni njia gani. Najua hii watu ya makamera wanatufuata kila mahali, tukisema kitu wanatuanika. Alafu ile watu wenye kutusaidia wanaanza kupiga kona. Hivi barabara zote zilikuwa zimeanza tumepata usaidizi, na hivi karibuni makontrakta watarudi kwa site na mtaona kazi ambayo inasonga. Kwa hivyo mwisho kabisa ni kumpongeza governor, senator, women rep na hawa jumbe na MCAs kwa ile amani na utengamano na umoja katika kaunti ya Embu. Hii kaunti ya Embu ni ya maana sana kwa uongozi wa William Ruto na mimi. Hii ni kaunti ambayo ilitupigia kura 100 kwa 100, na maendeleo hawezi patikana kukiwa na kelele. Kwa hivyo nataka kumpongeza governor na hao viongozi, muendelee kuongea lugha moja, muongee sauti moja, mupendane, mfanye kazi pamoja, ndio hao watu ya Embu wapate maendeleo. Hata pale Meru kumekuwa na matatizo,
imeamuliwa pale kwa Senate. Nilikuwa pale mbele, nimewaita, tukaelewana, kukakuwa amani mwaka moja. Tena wakasosana tena, tukasema wangangane, tuone vile itakuwa. Sasa si imekuwa vile imekuwa, pia nitawaita tena. Hiyo ndio kazi yangu, niite gavana, niite wabunge, niite MCS, nijaribu kuwarudisha pamoja, kwa sababu Meru County is also very important to our administration. Pale katika Kericho, ambaye ni backyard yetu pia, governor, deputy walikuwa na sosana, nikawaketisha na MCA, pale iko amani, maendeleo inaendelea. Hapa Kiambu, governor, MCAs, wabunge walikuwa na sosana, nimewaketisha, tumesikizana, tumepata amani. Kwa hivyo mimi nataka viongozi wa Embu, tafadhali, musitake ni muite kuunganisha nyinyi. Mkuje mambo ya maendeleo peke yake. Nyinyi wenyewe mjipange, mkuwe na amani. Ndio mkija kwangu tutumie nafasi hiyo kusukuma barabara, kusukuma maji, kusukuma mambo ya maendeleo. Si mungetaka namna hiyo? Kwa hivyo sisi tumeshukuru sana. Aduaye bune twake na muno na nitulio karege myumuri adwa ito nitumwedete muno na tuoka kumunyitirira. Nafikiri Father ukitukubalia tutoe mchango wetu ndio tuache nyinyi mkiendelea. Ndio na sisi tuende tushikilie huyu Mkurino, naona hata anashindwa kukaa huyu. Araika rogwa raho takinya kuikarira gitiwe gani na madhama thire. Ndio toye gatoka munyitirire. Kwa hivyo mtatukubalia sisi tutoe mchango wetu. Alafu kutoka hapo tuende pande ya Runyenges pia tufanye kazi hapo. Hata hapa Mbere North and South tutapanga waheshimiwa. Pia tutembelee watu wetu wa Mbere. Saa ile governor alikuwa nataja ile kazi yote tumepeana hapa katika Embu County, alisahau pia Attorney General Justin Beden Muturi, ni mtoto wenu hapa katika Embu. Na hii serikali ni yenu. Hata hiyo mumeomba ya balozi tutapanga na rais, ndio musikie muko ndani kabisa. Hata hii ya Muchiri ilikuwa kidogo tunangangana pale, wewe tulia tu kidogo. Unajua kizuri haipatikani rahisi. Kwa hivyo hiyo mambo maneno inaendelea. Kwa hivyo Father tumeshukuru sana. Na nitwake na muno atimia CWA, abulia CMA, tuokane kenda tumonji itirire na nitulio karigi. Mimi nimekuja rais, mimi mwenyewe nimeletea nyinyi shilingi milioni moja. Kiongozi wetu bunge,